Nyako, ka wuoyi seri, we sungori ne wuoyi. Nikech isungori ne wuoyi ni you are not my type, to type ni motami nyuolo, koki pange sindene, siara ni pange sindene mag nyuol, ni you are not my type. In type ni ng'ama nonyisi to skul be nokidwa somo, iwacho ni nidwaro financially stable men. Yet your father was not stable and he managed to stay with your mother who was also not stable. We upimo wi ji, dage ngima ni, ngima mineni dago nok ngima ni. Iyo maisha inataka kuhisi siyo maisha yako. Ukikatiwa na mwanaume kwa mjanja. Usiangalie mwanaume kutoka chini hadi juu atinasema you are not of my type. Who is that your type? Umekataa kuzaa. Umekataa kukatiwa. Unasumbuka, unatembea huku na kule kuna mali penye unaenda. Ati I'm looking my type. Type mitu time ikata mananyuolo. Kinyuole, nyuole kata mwanaku wangwane.